Eh? Ati ni kitungu? Nikununulie? Aya, leta hapo. Leta hapo 1500 nunua kitungu. Leta kitungu hii. Aya. Leta hiyo kitungu mama. Leta 2000 kwanza. Leta 2. Leta 2 kwanza. 2 kwanza. Alafu kingine 5. Wapi yo kijana? Aya, shika hii 2000 ya vitungu yako. Wapi mama ya hii? Hai ni yako mama, wewe kuja mama. Leta 1500 hapo ninunue vitungu. Leta hiyo. Nikununulie. Si ndio? Si 5000 inatosha wewe. Aya, shika hiyo 1500. Aya. Wewe polisi. Wewe enda na hivi vitungu kule nyumbani. Patia huyu aso la polisi. Si ndio? Si ndio? Hata huyu inspector ya polisi. Tumeanza kuchuka huyu polisi. Aya, patia huyu polisi kitunguo. Aende akapikie nyumbani. Patia huyu aso la hapo. Aya, patia huyu kijana hiyo vitunguo hiyo. Eh, wapi mama? Huyu mama, huyu wako na yellow huyu. Patia huyu. Aya. Nani? Aya polisi. Eh, nene ni mukae sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.